Bwana, niko na shehe wangu hapa, shehe mzito, mustache mzuri, ndevu za. Bwana, mzee wangu, unatumia Mirinda au Fanta? Bwana, mimi natumia Mirinda. Natumia nyeusi. Funda ile orange. Ah, tumia ile pale, haitishi sana. Ile nyeusi ile ndio inatisha mzee wangu. Eh, mwanangu. Ogopa sana Mirinda sasa hivi. Ni kweli kabisa. Fanta pia kidogo na inatusumbua sumbua mjini hapa. Ni kweli ile Fanta wengi wao sana huwa wanalalamika sana kwamba ile nani Mirinda, Fanta ile. Wengi wao haipendi sana. Sasa najua kwa nini wengi wao haipendi, lakini mimi sipendi ile. Huipendi Fanta? Mimi mwenyewe binafsi. Wewe ni Mirinda? Mimi ni Mirinda. Yeye jamaa mzee wangu anapenda yeye Mirinda. Sawa sawa. Mzee wangu, swali langu ni kwamba tukikupa urais, ndio, jambo gani la kwanza utalifanya? Kwa kweli nikipewa urais, ndio, nitafanya wananchi mambo mazuri sana. Ndio kweli shee. Natarajia hivyo kwa sababu yani ndani ya miaka mitano iliyopita ile nilikosakosa, lakini kutokana na wananchi nilivyowaahidi, nimeahidi mambo mazuri sana, ila naombeni safari hii wanipe kura kwa wingi. Kumbe uligombea? Niligombea. Chama gani? Mimi nilikuwa ni chama cha CCM. Rais. Bwana. Kuona bwana. Ujue kwa sababu harakati zipo ni nyingi. Kweli harakati zikiwa nyingi hatuwezi tukakuona. Alafu pia nilikuwa nimeenda vijiji vingi sana. Kwa hiyo kwamba ndio maana ukaona kukuniona, lakini mimi ni katika changamoto hizo. Kwa wakati ule watu wanatafuta kula, walikuwa wanatafuta matunda nini ile. Kwa harakati zikakuficha. Harakati zikanificha. Alafu ila nikwambie kitu. Ndio. Hawani humu mjini tu, lakini vijijini mbona watu wamekubali sana? Wamekubali sana. Kwa sababu 25 nawaambiaje ukiwa rais? Yaani nawaambiani kabisa mwaka 2025. Ndio babangu. Nilichoahidi cha mwaka mitano aliyopita. 2025 wape Mirinda. Wewe kama rais 2025 wape soda za Mirinda wananchi. Wanafahamu hilo, mbona anajua? Kwa sababu nishawaambia toka mwanzo, nakaniambia bwana ulipotuahidi. Basi msomo wako huo nikamwambia basi naombeni. Na najua watanipa kura kwa wingi. Kwa hiyo nitawapa Mirinda kwa wingi sana. CCM. Mirinda wewe. Oye. Mirinda wewe. Oye. Nyeusi babu ya moto ya baridi. Haya baridi. Wananchi mjipange, 25 mtambulia Mirinda. Sasa mzee, nashukuru bwana. Bwana pia nakushukuru sana. Hii tikiti ya wapi? Hii tikiti bwana inatokea huku sehemu Dar es Salaam, sehemu moja ambayo inaitwa huku sehemu moja inaitwa Kirale. Kirale ndio wanatengenezea Mirinda hizi. Hizi bwana, hizi hapa wanatengeneza Mirinda fruti. Fruti? Pia wanatengeneza hii pia. Basi nashukuru sana. Wewe waambie tu wasisahau kusubscribe Rasco TV. Lazima wasisahau kusubscribe Rasco. Isipagumu napo hapo. Wewe ni rais bwana, unashindaje? Unajua unaenda nchi za watu kule. Ni kweli. Bwana, kama madogo madogo something some sort babangu. Ni kweli. Ndio mwambie msahau kusubscribe. Mwambie baba, angalia bwana. Bwana. Msahau kusubscribe. Msahau kusubscribe. Sawa. Sijui mnielewa. Mmeelewa? Waambie tena. Aseme mnielewa? Au mmenikubali? Waambie. Anaamini wamenikubali. Waambie hilo neno. Mmenielewa ku subscribe? Wameelewa. Nielewa vizuri. Mtakunywa Mirinda 2025. Wewe Ras Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima. Hii ni Makorola, CEO wa michezo ya kujimwaga.